tuko na ruhusa yenu na kibali yenu, mutatuombea tuunganishe Kenya. Hebu nione wala anasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Na mimi nataka nisimame hapa Kondele nimwambie ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga asante sana kwa kuwa Mkenya mzalendo, mtu ambaye anaelewa maana ya amani, mtu ambaye anaelewa umoja ya Wakenya, kwa kunisaidia niunganishe taifa letu la Kenya. Na mimi nataka nimshukuru sana nikiwa hapa Kisumu for being a Kenyan patriot, for being a great leader, for putting aside our differences so that we can unite the country for the prosperity of our nation called Kenya. Ndugu zangu Kisumu, wacha niwachie hapo. Niseme asante sana kwa kunikaribisha. Na mimi nataka niwahakikishie sitawaacha nyuma. Tutatembea pamoja na hii Kisumu itabadilika kwa mambo ya maendeleo. Wacha nimuite sasa, tuko na viongozi wengi. Wacha nimuite naibu wa rais awasalimie, alafu tuendelee. Kondele, ni nyinyi. Kondele, ni nyinyi. Kondele oye! Kondele oye! Watu ya Kondele, jothurua utye, jothurua umo. Ndiye huyu mimi Rigiji mwenyewe. Nimefika hapa Kondele tuonane macho kwa macho. Ndiyo huyu mimi, ile mtu ya Mlima Kenya. Nimekuja hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo. Na rais amesema Kenya tushikane, tusonge mbele. Unajua nyinyi watu ya Kondele, hapo mbeleni halikuwa tunaelewana vizuri. Na shida yetu na nyinyi ilikuwa tu kidogo. Na sasa tumetatua. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnataka baba akuwe rais. Si ndio? Na mimi nilitaka mtu wangu William Ruto akuwe rais. Si ndio? Lakini sasa tumetatua. Unajua sisi watu wa pale kwetu, rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri. Tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba hako sawa. Na tunasema baba aende Afrika. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nashukuru nyinyi watu ya Kisumu. Nimetembea hapa asubuhi nikisikiza ground. Na ground inasema Wakenya wote washikane, twende mbele pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Wacha nimuite.